niko na message ya pili, na hii nayo tena naituma kwa Felix Antoine Chisekedi, na itakufikia tu juu najua unapenda sana mitandao, itakufikia tu. Ya kwanza nilikuuliza kama unajua Kongo au unasikiaga Kongo. Ya pili, inakuaje Kagame azidi kupanda kinywa, azidi kuongea, na mpaka leo we unazidi tu kutafuta tafuta maneno, mkae chini mkazungumze. Unazungumza na nini? Ni kama vile wewe baba na mama mnakataza mtoto wenu asifanye kitu chochote, alafu ule mtoto anaenda kufanya kile kitu kwa makusudi. Wewe baba na mama mnaamua ase mkae chini na huyo mtoto muanze kuongea kwa ajili ya ile kosa yenye anafanya. Inchi kama Kongo, Rwanda apande mdomo kabisa. Ai. Presida, nasengio pesanga komba wana. Na kuomba please. Pardon. Nasengi kaka komba wana pesanga yango. Naiomba. Na ukiitaka utaniambia tu juu popote hapa ku réseaux sociaux. Ukipata tu nitaituma hii video na ije kwako, na najua itafikia kwako. Naomba mon president, nipatie hiyo guerre ya entre Congo et Rwanda. Na nitaimaliza kwa muda mchache, siwezi kumaliza hata wiki. Niko napigana na Rwanda. Najua Mnyarwanda, najua Mtusi, najua jinsi ya kupigana naye. Niko na experience ya 18 ans, niko napigana na hao watu. Wakati wa mchana na usiku, saa zote nimepigana nao. Nimepigana nao kwa mvua, nimepigana nao kwa jua, nimepigana nao kwa hali ya baridi. Nimepigana nao sehemu zote na wajua sana. Nipe hiyo komba. Nipe hiyo operasyo. Na nitasaini. Nikuletee Kagame mikono. Au nije ni muue mbele ya macho yako.